kama unatumia trading view au MetaTrader, utagundua kwamba ukiwa unataka kufanya backtest ni lazima ulipie. Kwa mfano hapa kwenye trading view unaweza ukaona hapa nimeweka bali play, lakini nikitaka kuliplay inakwambia 30 day free trial, kwamba lazima upate trial ya siku 30 lakini ulipie, ni ya kulipia. Sasa basi nataka nikuonyeshe sehemu ambapo unaweza ukafanya backtest bure kabisa, ukapima strategy zako, sababu strategy sio kitu cha kupima mara 2 mara 3. Strategy ndio upime hata mara 100 hata mara 150. Hapo ndio utakuwa una uhakika na kitu unachokifanya. Sasa ili upime mara nyingi zaidi unahitaji sehemu ambapo itakuwa ni bure, lakini itakuwa inakuwezesha wewe kupima strategy yako kwa ufasaha. Sasa basi trading view pamoja na MetaTrader wote lazima ulipie ndio utaweza kupima strategy yako. Sasa tunaenda kwenye broker. Kama unatumia broker Exness, huyu Exness kama unavyoweza kuona kwenye dashboard hapa, unakuja kwenye sehemu palipoandikwa trade. Hii ni website, kwenye website yao kabisa, sio kwenye ile application yao. Ni kwenye website yao ndo kuna hii huduma. Kwa hiyo utakachokifanya utabonyeza trade. Hapa utaona option mbili, Exness Terminals na MetaTrader 5. Sasa Exness Terminal hii hapa ndo ambayo tunatakiwa tuende nayo. Hii ndo itatuwezesha sisi kuweza kufanya backtest mara nyingi zaidi bure kabisa. Utabonyeza Exness Terminal, itakufungulia dashboard nyingine kabisa ambayo sasa inakuletea chart ya kuweza kuangalia na kuweza kufanya analysis, kupima, kujua kwamba bei itaenda wapi na vitu kama hivyo. Hapo sasa unaweza kufanya backtest bure kabisa bila kulipia chochote kile. Unaweza kuona kama hapo unaweza kuona hapa sasa nataka nifanye bali play. Nitakachokifanya mimi nitabonyeza hapa bali play, alafu nitachukua hii nitaiweka hapo, nitaikata hapo. Sasa nitakachokifanya hapo manake nitakuja kuplay sasa ili niangalie je, bei itaenda wapi. Kuona kama hivyo unaweza kuona bure kabisa bila kulipia chochote. Sijalipia chochote na wewe pia ulipi chochote. Unachotakiwa ni kujisajili na Exness. Kama bado hujajisajili, kwenye description ya hii video kuna link ya Exness, hakikisha unaifuata ili uende ukajisajili na Exness. Unaweza ukawa una trade kupitia platform nyingine, lakini ukaitumia hii kwa ajili ya kufanya backtest. Sio lazima kwamba ukija huku lazima utrade, no. Unajisajili, unakuwa unafanya backtest ili uweze kupima strategy yako. Kwa hivyo ndivyo jinsi unavyoweza kupima strategy yako bure kabisa bila kulipia chochote. Mimi sijalipia chochote na wewe hautalipia chochote. Nadhani hii video itakuwa imekupa uelewa kidogo na utakuwa umeelewa kidogo ni jinsi gani unavyoweza kufanya backtest bure. Kwa hiyo dhumuni la hii video sio kufanya analysis, ni kukuonyesha jinsi ya kufanya backtest bure. Kwa hiyo nadhani utakuwa umepata kitu na utakuwa umeelewa hapo.